I think in a depend. So unaweza kuwa wazani so, kama unaingia kwa gospel iwe kama ndio job yako. So lazima uangalie ni gospel inafanya gospel itanipea unga ama ni secular. So I think wazani wengi wanaangalia hapo juu kienda kwa sana sana ukiangalia hii secular I think iko juu watu wengi wanaipenda. Iko na shilingi. Yeah, iko na shilingi. So ina depend. Unaimba ndio upate pesa ama unaimba usifu. So ina depend. Eh. Lakini kuna kitu moja naweza sema. Mtu akona ile mwito yenye aliitwa nayo. So ukijiunderstand unataka kufanya gospel, unafanya gospel yenyewe. Ukitaka kunafanya secular, unafanya secular but from unaona. So mtu ajielewe wewe mwenyewe chenye anataka kufanya. Okay. Mm.